Video hii inahusu maambukizi yanayosababishwa na bakteria aitwaye kundi A, Streptococcus au GAC au gas. Watu wengi hubeba bakteria hii kwenye koo zao bila kuwa na shida au dalili. Bakteria wakati mwingine wanaweza kusababisha magonjwa ya koo, tezi za kooni yani tonsils au magonjwa ya ngozi. Maambukizi haya ni ya kawaida na sio makali na yanatibika. Lakini wakati mwingine, bakteria wanaweza kusababisha maambukizo hatari na ya kutishia maisha. Haya huitwa maambukizi ya iGAS na yanaweza kusababisha ugonjwa mbaya au hata kifo. Baadhi ya mifano ya iGAS ni maambukizi ya mapafu, maambukizi ya mfumo wa damu, maambukizi ya ubongo na tishu laini, yani flesh eating infection. Inaweza pia kusababisha maambukizi wakati wa ujauzito au baada ya kujifungua. Maambukizi ya kawaida huenea kupitia matone ya kupumua. Inaweza pia kuenea kwa kugusana na vitu ambavyo vimeambukizwa na bakteria. Watu wanaobeba bakteria bila dalili bado wanaweza kuambukiza watu wengine. Wakati mwingine ni vigumu kujua ikiwa mtu ana iGAS au virusi vya kawaida tu kwa sababu dalili zinaweza kuwa sawa mwanzoni. Lakini kuna baadhi ya ishara ambazo zinaweza kukusaidia kujua ikiwa unaweza kuwa na iGAS. Dalili za iGAS kwa watoto zinaweza kujumuisha homa, upele, ubaridi kwenye viungo, maumivu au kutokuwa na nguvu, shida ya kula, kunywa, kutembea au kukojoa, maumivu ya tumbo, kutapika, maumivu ya koo au maambukizi ya kifua. Dalili za iGAS kwa watu wazima zinaweza kujumuisha homa, baridi, maumivu ya kichwa, kizunguzungu, maumivu ya misuli, sehemu zenye maambukizi kuwa nyekundu, za moto, kuvimba, kuuma, kutokwa na damu au kujaa usaha, kutapika, kichefuchefu, maumivu ya tumbo, kukosa pumzi, maumivu ya kifua, unyeti wa mwanga, ugumu wa shingo, yani light sensitivity na stiff neck. iGAS ni nadra, lakini baadhi ya watu wako hatarini zaidi. Kama vile watu wanaoishi na mtu ambaye ana iGAS, wazee, watoto wachanga, watu ambao wana kinga dhaifu au magonjwa sugu, kwa mfano kisukari, watu wanaojidunga madawa ya kulevya, na watu wa asili yani aboriginals, na watu wa kutoka kwenye visiwa vya Torres Strait. Majeraha ya ngozi na vidonda pia huongeza hatari ya iGAS. Ili kuzuia ugonjwa, osha mikono yako vizuri na uweke usafi wa kibinafsi. Usishiriki vyombo au chakula na watu ambao ni wagonjwa. Muone daktari wako ikiwa una dalili za iGAS au ikiwa umekutana na mtu ambaye ana iGAS. iGAS inaweza kuwa hatari sana ikiwa hutaitibu. Kwa usaidizi na msaada, muone daktari wako. Au kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na Kitengo cha Afya ya Umma cha Bowen Southwest kwa kupiga simu namba 03-4215-4000.